lina kichwa kinachosema mashujaa waaminifu. Tunapozungumza habari ya neno shujaa, linatafsiriwa kwa namna tofauti tofauti. Linatafsiriwa kwa namna ya mtu aliyefanya mambo makubwa na kuweza kuacha sifa kubwa, lakini linatafsiriwa pia kwa namna fulani ambayo mtu amefanya jambo kubwa ambalo hata linaweza kuhatarisha maisha yake, lakini likawa na faida kwa jamii au kwake pia. Bwana Yesu asifiwe. Ila mwandishi amenukuu kamusi ya Kiingereza ya Cambridge ambayo imetafsiriwa kama shujaa kama mwanamke anayesifiwa kwa kuwa amefanya jambo la ushujaa sana na kupata jambo fulani kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani aliyefanya jambo la kishujaa na kupata jambo fulani kubwa. Shujaa waaminifu. Katika Biblia tunapotaja habari za wanawake, tunaweza tukapeleka mawazo yetu haraka sana kwa tafakari wa kina Debora kama mwanamke aliyekuwa shujaa mpaka Baraka akasema usipoenda na mimi siendi. Mwanamume na suruali yake anasema wewe mama wewe usipokwenda mimi sitakwenda huko vitani huko. Yaani mwanamke aliyekuwa kamanda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hutakosa kupata habari za Hana, mama ambaye alikuwa shujaa wa maombi na imani, na hata akamuomba Mungu kwa masharti, nipe mtoto wa kiume, na akampata. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyekuwa shujaa wa maombi. Waliacha alama hao wa mama. Hao wa mama waliacha alama katika Biblia. Lakini hatutakosa kuwataja watu kama wakina Esther waliokwenda mbele ya mfalme wakaokoa taifa. Lakini hatutakosa kuwataja watu kama wakina Sara ambao walikuwa kwa mama aliyekuwa na imani na akawa amepokea zawadi ya pekee kutoka kwa Mungu. Hao mashujaa unaposikia na watajataja, utakuta kwamba gharama za kile walichokifanya ilikuja kuleta matokeo fulani chanya katika maisha. Bwana asifiwe. Hatutakosa kuwataja pia hata wakina Mariam. Wote hawa wanatajwa katika Biblia na kwa sauti kubwa, na kama ni kwenye maandishi wamekolezwa wino ukionyesha ushujaa wao. Lakini bado leo hatutawazungumzia hao kama mashujaa waaminifu. Sasa utafikiri tutaenda kumzungumzia nani? Wapo mashujaa waliofichika. Haleluya. Hata wewe waweza kuwa shujaa, tunaweza kukuzungumzia leo. Na hata mimi naweza kuwa shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni pale nitakapokuwa nimeamua kufanya yale yanayofanywa na mashujaa, ndipo nitatajwa kuwa shujaa. Leo tunakwenda kuangalia wamama wawili. Hawa wamama wawili wamefichwa, hawajatajwa sana kwenye Biblia, lakini jambo walilolifanya au mambo walioyafanya ni mambo makubwa sana ambayo yana maana kubwa na yana mafundisho, na siku ya leo tutachukua baadhi ya somo au masomo kutoka katika visa vyao. Twende katika kitabu kile cha Kutoka sura ya kwanza, tutapata pale kisa hicho na ndipo mahali somo letu lilipojengwa. Wamama wawili ambao walikuwa mashujaa. Hawa wanapatikana katika nchi ya Misri. Na kama tutakumbuka, nchi ya Misri imekuwa mahali ambapo palikuwa kimbilio, mahali ambapo watu wa Mungu walikwenda kupata hifadhi wakati kulipokuwa na njaa kuu katika nchi yao. Na kumbe pale mahali walipoenda kupata hifadhi na kuweza kutunzwa pale, mambo yalikuja kubadilika. Mfalme aliyemfahamu Yusufu, mfalme aliyewafahamu wana wa Israeli na historia yao, alifika mahali akawa hayupo, akaingia mfalme mwingine. Katika kisa hiki anza kujifunza hatua kwa hatua kwamba wakati mwingine mambo yanaweza kubadilika. Ulikuwa umetegemea mtu fulani lakini anaweza asiwepo. Ulikuwa umetegemea jambo fulani lakini linaweza lisiwepo. Na hivyo likafanya maisha kubadilika na historia kubadilika, na mambo yote yanaenda tofauti na ulivyokuwa umekusudia. Hawa wana wa Israeli wakaanza kuteswa. Kama tunavyofahamu, wakawa wanapewa kazi ngumu, maana ongezeko lao lilitisha.
Hata mfalme akasema na kwa washauri wake kwamba hawa jamaa tukiwaacha watakuja kutugeuka na kututawala. Sasa tuwashughulikie. Kazi ngumu sana ili hata ikiwezekana wasizaane. Na kuna kasayansi fulani hapo huenda walikuwa wanakategemea. Wakati mwingine tunaweza tukategemea elimu za dunia hii, lakini Mungu akiamua kuingilia kati, hata elimu za dunia hazifui dafu. Bwana asifiwe. Wanafikiri tukiwapa kazi nyingi wakichoka hawatazaana, lakini ndipo kadiri walivyofanyishwa kazi ngumu ndipo walivyoongezeka. Bwana asifiwe. Wakati mwingine shetani anaweza akakupitisha mahali pagumu, lakini kufanikiwa kwako kunaweza kukatokana na ugumu unaopitia. Unaweza ukafikiri kwa nini napitia haya, lakini kumbe ndio mafanikio. Wakateswa, wakawa wakati mwingine wanapewa kazi za ajabu ajabu. Tengenezeni matofali, walikuwa wanapewa nyasi, walikuwa wanapewa na udongo, na wanapewa tengenezeni matofali. Baadaye wakaambiwa hapana, sasa uwanyime nyasi lakini uwalazimishe kutengeneza matofali. Sasa wanasema mbona mnatutesa? Majani yako wapi ili tutengeneze matofali? Wanaambiwa msipotengeneza tunawatandika. Kwa hivi ilikuwa ni visa vinatafutwa, na wakawa wanapigwa, wakawa wanateswa kwa sababu ya jinsi gani walivyokuwa wanaongezeka. Lakini bado mbinu iliyotengenezwa ambayo ilikuwa komesha, ambayo mfalme alifikiri kwamba hii itakuwa ya uhakika, aliwatafuta wakunga. Wakunga wale wanaoshughulika katika zile sehemu muhimu sana za kujifungulia wanawake. Wakajua kabisa kwamba hawa tukiwaweka sawa watatutendea haki. Na sasa amri ni moja, wakaitwa hao wamama wawili sasa, ambao ndio kisa chao kinalenga leo maisha yetu ya kila siku. Shifra na Pua. Haya majina hata nikiyataja wengine wanaanza kusema kama majina mageni hivi. Shifra na Pua. Sio hii hapa. Hawa wakawa sasa wanaitwa kupewa kazi maalum. Wakaambiwa ni kwamba ninyi ndio mnaozalisha wanawake wa Kiisraeli. Na kwa sababu ninyi tumewapa kazi kubwa hiyo, hakikisheni kwamba kila anapozaliwa mtoto wa kiume mnamnyonga kabla hajatoka. Hapo hapo mnakafinya na kukamaliza. Hatutaki hawa jamaa waje watuzidi. Hawa wamama wakasikiliza, lakini kwa sababu walikuwa wanamcha Mungu. Ninapenda sana neno hili. Kwa sababu walikuwa wanamcha Mungu, hawakufanya haraka. Na hapa nataka tujifunze kanisa, maamuzi ya haraka na pupa wakati mwingine ni ya hatari. Ni kweli walimjua Mungu. Ni kweli walijua kuua ni vibaya. Lakini mfalme anawaambia hakikisha mnaua. Ungelikuwa wewe ungefanyaje? Amri ya mfalme inapogeukwa ni kifo. Sasa yako mbele yako masharti, maelekezo kwamba hakikisheni mnaua. Hawa watu kwa sababu walikuwa wanamcha Mungu, ninatafakari naona kama waligeuka na kuomba kimoyo moyo, wakapata hekima, wakamwambia mfalme sawa, unachokisema tumekisikia. Ngoja tuende sasa tukafanye hiyo kazi. Mfalme akafurahi kwa sababu amewaelekeza, wamekubali. Lakini moyoni wamemcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watatekelezaje agizo hilo linalokwenda kinyume na Mungu? Ndipo wakafanya maamuzi magumu. Wakafanya maamuzi magumu. Kisha kwenye fungu la 17 kutoka sura ya kwanza, fungu la 17. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai. Wazalisha wakamwambia, Farao
ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri. Haleluya. Kwa kuwa ni hodari, hao nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikia. Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha kwa sababu na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walitafuta hekima kutoka kwa Mungu. Habari gani unapokutana na changamoto? Habari gani unapokutana na jaribu linalokupeleka kuacha njia ya Mungu na kwenda katika njia za wanadamu? Je, unatumia busara gani? Unajua hawa wangeweza kuhatarisha maisha yao, lakini pia wangeweza kuhatarisha maisha ya watoto wa Kimisri ambao wangezaliwa ikiwa wangepambana na mfalme pale pale na kusema, "Ah, mfalme, hii mambo ya kuua sisi hatufanyi, maana tunamcha Mungu. Sisi tuko tayari hata kama ni kutua utuue, lakini hatutafanya hilo." Tayari wangekuwa wamepoteza pointi, maana mfalme angewakamata na kuwanyonga na mambo yangekaa vibaya, kwa sababu wangepatikana magaidi wengine, huenda wangefanya mambo mabaya. Lakini Mungu alipoelekeza watu hawa wapewe jukumu hilo, alikuwa ametengeneza mioyoni mwao hekima. Bwana Yesu asifiwe. Kile unachokifanya unahitaji kuwa na hekima ya Mungu. Hawa walifanya kwa hekima ya Mungu, kwa sababu walitambua kwamba si mpango wala maagizo ya Mungu kuwaua wale watoto wanaozaliwa, lakini ni mpango wa shetani. Nao wakatengeneza mazingira ya kulitetea jina la Mungu. Wale ambao tumekuwepo mwanzo, tumeimba ule wimbo, mtetee Mungu wapi jamani? Mtetee Mungu duniani ijapo pepo kali za vuma. Na hivyo somo tunalojifunza katika kisa hiki, tunaweza tukaona kwamba hawa wa mama walimcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kikubwa ambacho tunapaswa kukifanya tunapokuwa ndani ya kanisa. Tumeitwa ili kumcha Mungu. Kuna mahali katika kitabu kile cha Mhubiri 12 anasema, mcheni Mungu na kufanya nini? Na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefanyaje? Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Mcheni Mungu. Tunapaswa kumcha Mungu. Na dunia hii ingelikuwa salama ikiwa kila mtu angemcha Mungu. Wapo watu katika maisha hawana nafasi ya Mungu. Hatuna nafasi ya ibada. Hata katika shughuli zetu nyumbani tumekuwa na ratiba iliyobana. Hatuna nafasi ya kumcha Mungu. Hatumpi Mungu wasaa na fursa ya kuzungumza nasi kwa kusoma neno lake. Lakini tunajifunza kwamba hawa wamama walimcha Mungu. Wakasema, sisi hatutawaua wa Misri, lakini tutawalinda. Tunajifunza pia kwamba Mungu aweza kuwatumia watu wengine hata wasiomjua, lakini wakafanya kazi ya pekee sana ya kuitetea jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wakati mwingine tunaangalia watu na kuwabagua na kusema huyu hapana, huyu sivyo, lakini kama mtu anamcha Mungu, Mungu atamtumia. Ikiwa unahitaji kutumiwa na Mungu, mche Mungu. Hebu hakikisha una ibada nyumbani. Hakikisha unasoma neno. Hakikisha unakuwa mwaminifu wa zaka na sadaka, utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lipo jambo jingine ambalo tunaweza tukajifunza kwa namna ya pekee, kwamba hawa watu walikabiliana na amri ya mfalme kwa hekima. Na hilo nimewahi kulisema mwanzo, kwamba waliona wasimpinge mfalme pale pale, lakini wakatumia hekima. Na hivyo walikuwa wanatumia hekima ya Mungu katika kufanya maamuzi yao. Je, tunamuuliza Mungu pale tunapokabiliwa na maamuzi magumu? Wakati mwingine tumefika mahali, wale wanafunzi wanaweza wakafika mahali wanabanwa, wanatakiwa wafanye mitihani siku ya Sabato, wasome masomo siku ya Sabato. Je, unaitafuta hekima ya Mungu? Wakati mwingine kazini kule wengine tunabanwa, kuna ambao wanaambiwa hapana kwa sababu ni mwenge, kwa sababu ni hiki, kwa sababu ni kile, unapaswa uende kazini. Je, wakati gani umetumia hekima ya Mungu kutatua matatizo kama haya? Wapo waajiri ambao wanafika mahali shetani anaweza akawatumia na wakataka kuharibu ajira na kutaka kukuharibia imani, kwa sababu wanakutaka ufanye kazi siku ya Sabato. Je, unatumia hekima ya Mungu?
hawa walikuwa wametumia hekima ya Mungu kwa namna ya pekee sana. Unajua Zaburi 50 fungu la 15 anasema, ukaniite siku ya taabu au siku ya mateso, nitakuokoa nawe utanitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunapaswa kumuita Mungu ili atupatie hekima na tutapata kile ambacho tunaweza tukafanya. Lakini jambo la tatu, anasema walichagua kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Haleluya. Kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Mwanadamu anaweza akakuelekeza kwa mambo yasiyofaa, lakini Mungu yeye msimamo wake uko pale pale. Tunapaswa kuwa waaminifu na kumtii Mungu kwa kile anachotuelekeza. Unajua ni Petro aliyezungumza wakati anaambiwa kwamba sasa msiendelee kuhubiri, sasa msilitaje jina la Bwana, sasa msifanye mapenzi ya Mungu, kwa sababu tumeamua sisi kama viongozi, kama serikali. Lakini Petro na mitume wakazungumza kwa ushujaa wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko nani jamani? Kuliko mwanadamu. Paswa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Mwanadamu hata kuokoa, lakini Mungu atatuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walichagua kumtii Mungu kuliko mwanadamu, na hivyo wakafika mahali wakapata thawabu yao. Roho ya unabii katika kitabu kile cha mashauri kwa kanisa anasema hivi, yeye aliye na sheria ya Mungu iliyoandikwa moyoni atamtii Mungu kuliko kukengeuka hata kidogo kutoka kwa amri ya Mungu. Watu wa Mungu wakifundishwa na uvuvio wa ukweli na kuongozwa na dhamiri njema kuishi kwa kila neno la Mungu, watachukua sheria yake iliyoandikwa mioyoni mwao kama mamlaka pekee ambayo wanaweza kukiri au kukubali kutii. Hekima na mamlaka ya sheria takatifu ni kuu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni roho ya unabii. Lakini watu hao walifanya jambo jingine. Walisimama kupinga dhuluma na kuwatetea wasio na uwezo wa kujitetea wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hili nalo ni jambo jema. Wewe kama Mkristo unapaswa kuwa sababu ya kuleta nafuu kwa yeyote ambaye amefika katika hali ngumu.